bali imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayati llah yukhawwifuhum Allahu ibada. Allah huwatia hofu waja wake kwa kupatwa kwake jua au mwezi, ili waingie hofu warejee kwa Allah tabaraka wa taala. Ni miongoni mwa hikma za kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Hii kaifia aliyotaja hapa ipo katika namna kama ifuatayo. Hakuna khilafu mbele ahli ilmi kwamba ni rakaa mbili. Hili hakuna khilafu. Khilafu zikaja katika namna ya kuileta. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, Bukhari wa Muslim. Kuna kauli juu ya namna ya sala hii ya al-kusuf. Namna ya kwanza, annaha rak'atani, sala ina rakaa mbili, fi kulli rak'atin qiyamani, katika kila rakaa moja kuna visimamo viwili, wa qira'atani, na visomo viwili, wa ruku'ani, na rukuu mbili, wa sajadatani, na sijida mbili. Kwa maana kwamba mtu anasimama, anaanza kuswali, anasoma qiraa, kisha ana rukuu ya kwanza, kisha anainuka kutoka kwenye rukuu, anasoma tena kisomo cha pili, sawa? Kisha ana rukuu ya pili, kisha anasimama, anasujudu kama taratibu wa sijida unavyokuwa. Kwa sijida hakuna tofauti, ama visimamo na rukuu viwili kwa rakaa moja. Na hayo ni madhehebu ya Imam Malik wa Shafi'i wa Ahmad, kwa hadithi ambayo tumeisoma sasa hivi hapa. Na imekuja tamko, kusifati shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fasalla ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wan nasu ma'a, faqama qiyaman tawilan nahwa min surati al-baqarah. Alisimama kisomo kirefu mno kwa kiwango cha surati al-baqarah. Baqara na juzu ngapi? Juzu 2 na karatasi 4. Kwa tuseme juzu 2 na nusu, sababu juzu ina karatasi 10 juzu. Kwa nusu ya karatasi 10 ni ngapi? 5. Kwa tuseme juzu 2 na nusu, kasoro kidogo. Kwa alisimama kisimamo hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaswalisha watu swala hii. Amesali qiyam kirefu, thumma raka'a ruku'an tawila, kisha rukuu refu, thumma qama qiyaman tawila, kisha kasimama tena kisimamo kirefu, wa huwa duna alqiyamil awwali, kisimamo cha pili urefu wake chini ya kisimamo cha kwanza. Cha kwanza ni kirefu zaidi kuliko kisimamo cha pili. Thumma raka'a ruku'an tawilan wa huwa duna ar-ruku'il awwal, akarukuu ya pili kwa kiwango cha chini ya rukuu ya kwanza. Nimekuja vile vile riwaya nyingine kuelezea utaratibu huu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salla yawma khusifat ash-shamsu faqama fakabbara faqara'a qira'atan tawila thumma raka'a ruku'an tawila. Amesimama akasoma kisomo kirefu, akarukuu refu,
ثم رفع رأسه فقال سمع الله لمن حمده kisha akasema akainuka akasema sami'a Allahu liman hamida waqama kama hu akasimama kama alivyokuwa thumma qaraa qira'atan tawila wa hiya adna min alqira'ati alula na kisomo cha mara ya pili kikawa chini ya kisomo cha mara ya kwanza thumma raka'a ruku'an tawilan wa hiya adna min arrak'ati alula na rukuu refu iliyo chini ya ile rukuu ya kwanza thumma sajada sujudan tawila kisha kasujudu sijda refu thumma fa'ala fi ar-rak'ati al-akhirah mithla dhalik kisha kafanya kwenye rakaa ya pili mfano wa hilo thumma sallam kisha akatoa salam na imekuja riwaya nyingine juu ya kuonyesha urefu wa qiraa imekuja katika al-Muhalla al-Imam Ibn Hazmi na al-Bada'i na wenginevyo hadithi ya Jabir radiyallahu anhu sema kusifat ash-shamsu ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi yawm shadid al-har katika siku za jua kali fasalla bi ashabihi akawasalisha sahaba zake fa atala al-qiyama akarefusha kisomo hatta ja'alu yakhirun paka wakawa wanadondoka wanaporomoka chini wengine kwa kisomo kilivyokuwa kirefu thumma raka'a fa atal kisha akaruku akarefusha rukuu thumma rafa'a fa atal kisha akainuka akarefusha kisimamo thumma raka'a fa atal kisha akaruku akarefusha thumma sajada sajdatayn thumma qama fasana'a nahwa dhalik fakanat 4 rak'at wa 4 sajadat ikawa sala hiyo ina rukuu 4 na sijida 4 hii ni wajhi wa kwanza umeelewa kauli ya pili au wajhi wa pili wanasema baadhi ya ahlul ilm annaha rak'atani ina rak'a mbili fi kulli rak'atin qiyamun wahid katika kila rak'a moja kuna kisimamo kimoja wa ruku'un wahid na rukuu moja wa sajadatan na sijida mbili kasairi nawafili kama sunna nyingine wa huwa madhhabu أبي حنيفة وخير ابن حزم بين الكيفيات جميعها وحجة أبي حنيفة حديث أبي بكرة aliposema خسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرج يجر رداءه حتى انتهى إلى المسجد وثاب الناس إليه فصلى بهم ركعتين akawasalisha rakaa mbili imekuja hivyo hadithi al-Bukhari wa an-Nasa'i kwa kutajwa namna hiyo na namna hii kadhalika hadithi ya an-Nu'man ibn al-Bashir akhrajahu Abu Daudi wa Ahmad كسفت الشمس على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فجعل يصلي ركعتين ويسأل عنها حتى انجلت alisali rakaa mbili na kumuomba Allah mpaka ilipoachiwa al-Imam Ibn Hazm akasema wa hadha al-lafz yani takraru ar-rak'atayn yaqtadi ma dhakarna kwa maana ni rakaa mbili tu hadithi ya pili lakini ni dhaif kile hadithi ya kwanza akhrajahu al-Bukhari hadithi ya Abu Bakra saraka mbili hadithi sahihi tunafanyaje mgongano kauli ya pili na hadithi mbili hadithi moja akhrajahu Abu Daud ambao ni dhaif amedhofisha al-Allama al-Albani fi al-Irwa
lakini hadithi ya kwanza akhrajahu al-Bukhari wa an-Nasa'i wa at-Tayalis hadithi sahihi, hadithi ya Abu Bakrata Sa'id ibn al-Fida jazakallahu khairan. Hadithi hii ilikuja sasa hivi imekuja mujmal, fasalla bihim rak'atayn faqat, haipingani na hadithi ya nyuma pia aliswali rak'a mbili lakini bi 4 rak'at kwa rukuu 4. Kwa hiyo hadithi ya tulosoma nyuma ilikuwa ina ziada ili kuja kufungua hadithi hii ya pili. Kwa hiyo hadithi ya pili ni sahihi na ya kwanza ni sahihi. Ya pili haikutaja kaifia, ya kwanza imetaja kaifia. Kwa tunasema kwamba hadithi ya pili ni mujmal, hadithi yetu ya kwanza ni mufassal. Hii imeleta tafsil, hii haikuleta tafsil. Kwa hakuna taarud bainahuma. Ufahamu wao ulikwenda huko kwa jitihada zao wao. Sawa. Wapo waliokuja na kaifia nyingine wakasema fi kulli rak'atin 3 ruku'at, kila rakaa ina rukuu 3. Wapo waliosema hivyo. Hadithi inakuja kwa Muslim na Abu Daudi wa Nasa'i, hadithi ya Aisha, na imekuja vile vile kwa rukuu 4, yani rakaa moja na rukuu 4, ambayo imekuja hadithi katika Sahih Muslim na Abu Daud. Pia tulisoma katika al-Mandhumatul Baiquniyah kwamba Ali ibn Abi Talib alileta rukuu 4, sawa 6. Jazakallahu khaira. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad anasema walakin kibarul a'imma, lakini wanawachuoni wakubwa la yusahihuna dhalik, hawasahihishi kaifia hizo كالإمام أحمد والبخاري والشافعي ويرونه غلطا, na wanaona hayo ni ghalat, kulipatikana ghalat, makosa. Wa asahhu alkayfiyat, na sahihi zaidi ya kaifia ni ile tajwa mwanzo, annaha fi kulli rak'atin ruku'an, katika kila rakaa moja kuna rukuu 2, kama dhahaba ilayhi aljumhur, kama alivyokwenda nayo kauli hiyo jumhuri ya wanawachuoni. Kwa nini? Kwa sababu ya uwazi wa hadithi sahihi uliyokuja. Sawa. Kwa hakuna katika hilo zaidi ya sahihi zaidi ni hiyo ambayo imetajwa katika namna ya kwanza. Kwa tukitaja kwa ikhtisar, inaswaliwaje swala ya kusuf, tunasema anasimama imamu, sawa, yukabbir Allahu akbar wa yastaftihu, anasoma dua ul-istiftah wa yasta'if, na anataka kinga kwa Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa yaqra'u al-Fatiha wa yaqra'u nahwa min surati al-Baqara, kama ilivyo kawaida. Nasimama takbiratul ihram, istiftah, suratul Fatiha, qira'a nahwa surati al-Baqara. Kwa si lazima iwe Baqara, lakini sura iwe refu, sura iwe refu. Kwa hata kabla hujahifadhi huko juu, kashukua juzuu za chini, sawa. Kwa kafano mashukua juzuu ahqaf, utakwenda ahqafu mpaka qalafa ma khatubukum, qalafa ma khatubukum utakwenda nayo mpaka hadidi. Hii rakaa moja hiyo, au utaongeza ziada shukadi samia yako mpaka na kwenye taghabu na kwenye nini nazuia hapo, rakaa moja hiyo. Sisi tuna hofu ya kitu, tunamuomba yule jabbar fa'alu lima yurid atuondoshe hili jambo, lazima tuoneshe uhitajio wetu. Kaifia hiyo, akimaliza hapo yarka'u ruku'an tawila, atarukuu rukuu refu, yarfa'u min ar-ruku', atainuka kutoka kwenye rukuu
ويقول سمع الله لمن حمد ربنا ولك الحمد سواء لا يسجد hasujudu bali yaqra'u al-Fatiha atasoma Fatiha tena wa surata duna al-ula atasoma sura iliyo kiwango chini ya mwanzo kama mwanzo alisoma juzuu 2 hii ya pili atasoma juzuu 1.5 sawa nimetoa mfano tu maana sio ndio huo utaratibu bali atapima yeye imam namna ya kuwaswalisha watu soma refu ya kwanza lakini ya pili atafupisha kisomo kuliko ya mwanzo yarka'u marratan ukhra ataruku mara ya pili ruku'an tawila ruku' ref huwa duna ar-ruku'i al-awwal iliyo chini ya rukuu ya mwanzo ataruku thumma yarfa'u min ar-ruku' kisha tainuka tena kutoka kwenye rukuu kwenye hadithi hapa kutoka kama tainuka haina maana kwamba usunukie tu kwenye rukuu moja kwa moja mpaka kwenye sijida atainuka tena atasema sami'a Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamd thumma yasjud kisha tasjudu thumma yajlisu kisha takaa thumma yasjudu kisha tasjudu yaqumu ila ar-rak'ati ath-thaniya atainuka kuelekea kwenye rakaa ya pili wa yaf'alu mithla ma fa'ala fil ula atafanya mithili alivyofanya mwanzoni hayyan majalukum al-an sasa nafasi yenu kuna ambaye kafahamu kwa maelezo kuna mwingine atafahamu kwa kuona kwa watu watatu mmoja imam asisome hicho kisomo tutakaa mpaka saa 5 hapa yeye tu maana imam atakbira azilete na maamuma wamfuate watu watatu mmoja imam wawili maamuma hapa kaifia ile ambayo ni sahihi ndio tunaosoma sisi wenyewe tumeiacha sio kaifia sahihi tu basi jazakumullahu khaira hiyo ndio kaifia kusali salatu al-kusuf sasa swala hii sio swala inatokezea mara kwa mara kwa maana kwamba kule kutokutokezea mara kwa mara huenda ukaisahau kwa unaipitia simamie sio imam lakini wewe mtaani kwenu pengine hujijui tu ndio shekhe wao wanakuona unapita na kupituka so yule shekhe kashapita yule shekhe katoka lakini wewe habari huna na mikoba yako Allah tuhifadhi likitokezea hili jambo hata kama saa 5 usiku kifika msikitini jambo hili anajua kuswali amna shekhe fulani tutakugongea mlango shehe hujasikia kama mwezi umepatwa sijapata kusikia basi mwezi umepatwa ukatuswalishe kwa hiyo utoke kuswalisha watu au utaambia subirini kwa dangapitia manhaju salikin kwa ipitie hii ili kuweza kuikumbuka kila baada ya kipindi katika sunna ya swala hii ambayo tumeeleza hapo ni aljahru bilqiraa ni kudhihirisha kisomo katika swala hii imekuja khilafu za ahli ilmi je ikitokezea ukiachia hiyo al-kusufu wal-khusuf je ikitokea az-zalazil ar-rihu ash-shadida was-sawa'iq tetemeko wa ardhi pepo mkali kimbunga tunaweza kusali kuna kauli 4 za wanawachuoni kauli ya kwanza wanasema tustahabbu as-sala panapendezesha swala likulli ayatin wa faz'in katika kila alama ya Allah na faz'a yake kazalzalati warrihi washadida was-sawa'iq wa nahwi ذلك وهو مذهب أبي حنيفة ورواية عن أحمد وبه قال ابن حزم
Kauli ya pili, la yusalla lil ayati mutlaqa siwa al kusufain, isipokuwa kusuf mbili peke yake. Na kauli ya tatu anasema la yusalla li shay'in min al ayati siwa al kusufain wa zilzalatu daima, hapa swaliwi isipokuwa kwenye kusuf na tetemeko la ardhi ambalo halisimami kila siku. Na madhehebu hayo inda al-Hanabila. Na kauli ya tatu, la yusalla li ghairi al-kusufain jamaa, hapa swaliwi swala isipokuwa kusuf na khusuf jamaa, bali yusalla wa yatadarra fi baiti, bali mtu ataswali nyumbani kwake, atanyenyekea katika baadhi ya matukio mengine. Madhhabu Shafi'i, na hiyo ndo kauli aqrab, kwamba jamaa usaliwa kusufu na khusuf, ama matokeo mengine bakia nyumbani, dhikri, muombe Allah, kama na kusali ni nyumbani, sio msikitini jamaa. Sababu sisi tunayo sunna inda ar-rih ash-shadida, kama Rasul alayhi salatu wassalam anapoona upepo mkali husoma dua, na anakumbuka dua ya upepo mkali, Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma fiha wa khayra ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Unaisoma, unaikariri, utapona upepo mkali, unaikariri hii dua, unaikariri. Haili kuna salatul kusuf, na nafikiri tunasimamia hapo kwenye kusuf au khusuf au khusuf. Kwa hiyo hukumu zote tumechukua kwa zote mbili, salatul kusuf na salatu al-khusuf.